Seneta wa Kakamega Cleophas Malala amebanduliwa kama naibu kiongozi wa chache katika bunge la Senate na nafasi yake sasa imekabidhiwa seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Maseneta wa muungano wa NASA wamefanya uamuzi huo baada kuonekana kwamba kwenye muungano wa chama cha ODM anaegemea kwenye muungano huo. Kiongozi wa chache James Orengo aliitisha mkutano wa maseneta wa muungano huo kuafiki uamuzi wa kumbandua Malala katika wadhifa huo. Malala alikuwa mstari wa mbele kupinga mswada wa mgao wa rasilimali uliokuwa ukipigiwa upatu na mrengo wake.